Sasa mimi nataka niwaulize watu ya Kiambereria. Mimi nataka niwaulize. Si kazi mimi nimefanya na Uhuru miaka saba sasa. Si tumejenga reli pamoja. Si tumejenga barabara pamoja. Si tumeunganisha maji pamoja. Si tumeunganisha stima pamoja. Si tumejenga TTI pamoja. Uhuru akipumzika mwaka ujao, ni nani anafaa kuendesha hiyo kazi? Ni hasla ama ni mganga? Wangapi wanasema ni hasla? Ni hasla. Bas. Mimi haya, mimi nataka hawa wafanyabiashara wa hapa. Mimi nataka biashara wa hapa watengeneze kasako kidogo, ndio nikikuja hapa siku hiyo ingine niwaletee kibunda. Ama namna hiyo, mimi nataka mupange sako ya hawa biashara wafanye ndogo ndogo, hawa dogo wadogo hawa, ndio niwatafutie pesa muweze kufanya biashara, kwa sababu wera ni wera, kazi ni kazi. Mutajipanga? Mutajipanga? Nikirudi siku hiyo ingine mtakuwa mmejipanga? Si mtatuma KJ wakati mmejipanga? Hey, KJ ya watu watakutuma. Bas, asanteni sana. Mwadhani amuradhime. Mungu wabariki sana. Tutaongea. Thank you very much. Na msalimie watoto wenu na Mungu awabariki. Asante sana. Mimi najua